TV iman tanzania Elimu bila mipaka. wa rahmatullahi wa wabarakatuh mtazamaji wa tv Imani pamoja na msikilizaji wa radio Imani karibu katika kipindi cha mwanamke ni dira kukuletea kipindi hiki ni mimi zainab kibao mtazamaji wangu na msikilizaji wangu siku hii ya leo kwenye kipindi hiki cha mwanamke ni dira nipo na uktitunu dachi ambaye yeye ni mlinganiaji wa dini ya kiislamu anayetokea dodoma uktitunu kabla sijatangaza mada hewani msalimie kwanza mtazamaji na msikilizaji naam shukranaaarakat wa, wa rahmatullahi wa wabarakatu kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mada ambayo ukti wetu atatuzungumzia kwa siku hii ya leo ni mazishi ya kiislamu tutazungumzia kuhusu mazishi ya kiislamu nachukua furusa hii kukukaribisha ili uweze kutufahamisha kwanza kwa nini umeamua kuileta mada hii mezani ya mazishi ya kiislam karibu wassalatu wassalamu uma ashrafil wsalamu l mursalin. Rabbi walmursalin li sadri li amri yafqahu milisani amma ba'd. ama kwa nimependelea sana nilishukuru sana uliposema tulete mada hii e. kwa sababu leo katika misiba yetu tunashuhudia mambo mbalimbali mbali, ambayo mengi hayaendani na misingi ya mafunzo ya Naam. ama kwa hakika uislamu ni dini ambayo haijaacha kitu imetufundisha kila kitu na maziko ni sehemu ya hivyo vitu na. kama tunavyofahamu kwamba kila mja ana muda maalum katika kuishi hapa duniani na umauti ni hadhir yani ni hakika kwamba na na na. kwamba hakuna ambaye atasema ndani ya Qur'an kasema kila nafsi itaonja na kuna hikma kubwa katika kusema kila nafsi itaonja sababu tunaitaki kwamba tunakufa kiwiliwili hmm. roho zetu zinakuwa zimerudi kwa allah subhanahuwataala kwa hiyo hali hii inatupasa sisi kujua hmm. yanayotakikana kufanyika pindi tunapohudhuria misibani au mazikoni hmm. kwamba lengo ni nini lengo la kwenda kwenye misiba ni nini lengo la kwenda kuhudhuria mazishi ni nini hmm. lengo kubwa ni kuifanya roho za maiti wetu zizungukwe na duaa na kupunguziwa machungu ya majonzi walioachwa nyuma yeah. maana unapokwenda katika msiba unaenda kumfariji ndugu yako katika msiba unaenda eh. kumfariji jirani yako katika maziko kwahiyo huendi pale kumwongezea mzigo bali unakwenda pale kwa ajili ya kufanya duaa lakini hmm. Msiwa. na kumliwaza yule mfiwa quran na sunna kwa pamoja zinatuelekeza jinsi ya kupita katika njia ya sawa pindi tunapokuwa katika kila hali maziko ikiwa ni mojawapo ya hali hizo hmm. kwao kila hali tumeelekezwa tufanyeje tukizaa wetu tufanyeje tukioana tuaneje sasa tumefikwa na msiba tunafanyaje misiba yetu jambo la mwanzo katika kupokea taarifa za msiba hmm. cha mwanzo baada tu ya kupokea taarifa za msiba wa ndugu hmm. yako hmm. wa jirani yako wa kipenzi chako Muislamu ama ameshuhudia mauti ya, ya, ya mwislamu ama ya mja dua hmm. fupi ya kutamka ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwamba sisi ni wa allah hmm. na kwake tutarejea hmm. hiyo ni kwa mujibu wa qurani 2 aya ya mia moj kwa hiyo mwanzo tu umepata taarifa ya msiba hmm. wa mpendwa wako wa jirani yako wandugu yako waswahiba wako la kwanza kusema ni ina lillahi inna, lillahi wa inna lillahi ilahi rajiun hakujaongezwa neno lakini hmm. tumeruhusiwa ndiyo kuhuzunika hmm. kwa kuondokewa na wapendwa wetu kwa sababu kufiwa ni huzuni hmm. kufiwa ni majonzi misiba ni ni ma... inaleta maumivu inaleta huzni au kufiwa na rafiki wako hilo ni jambo la kawaida kuhuzunika hmm. kwahiyo kulia kusikitika kipindi kile cha mwanzo ambacho umepata zile taarifa hicho ni kitu ambacho kinaruhusiwa katika uislamu lakini kuna misingi unahuzunikaje unaliaje uislamu Una no. eh? mm. kwa mujibu wa sunna na quran mtume mm. alivyoelekeza ni kwamba kwa siku za mwanzo tunaruhusiwa kulia au kuhuzunika kwa siku tatu no umefiwa na ndugu yako wa karibu umefiwa na baba yako mzazi kulia mm. na ile huzunia sana mm. isipite siku ngapi Tato. siku tatu baada ya kupita zile siku tatu yeah. mumin anatakiwa kuwa na subra na aombe rehma za mwenyezi mungu kwa ajili ya maiti wake kwa maana mm. kwamba kumtakia msamaha allahuma hfir lahu warhamahu mm. lakini pia kujiombea yeye mwenyewe nini msamaha na utulivu kwa sababu yuko katika kipindi ambacho ana majozi mm. ameondokewa lazima apate utulivu yeye binafsi lakini pia kuombea maiti wake no. na umeshapokea taarifa mm. kipindi cha kuhuzunika ni cha siku tatu kinachofata tunajua kwamba ni mazishi mm. eh? kwamba tumepewa muda wa kuhuzunika lakini baada ya mtu kufa baadaye anatakiwa afanyiwe yale mambo manne mm. ambayo tunajua kwamba mtu unatakiwa akifa azikwe mapema al-Bukhari hmm. zi. hmm. jinsi ya kwa, kwa, yani, nini tumeambiwa tuharakishe mazishi mjalad wapili kurasa wa miambili ishirina tano hadithi namba mia nne na hmm. alafu kwenye sahihbuhar alakwenye ni nimujalad wapili kurasanamba mianne arobainnanane hadithi namba 259 2 na no. kwamba baada ya kuwa mwili ushapeleka wa mskitini mm. wameshaswalia swalatljenize kama mtu huyu anaishi katika jamii mm. inatakiwa wale majirani eh? kwa ujumla wao na watu wote mmeandi tunasema eh mm. e, ule mujtama ambao amekaa nao majirani ndugu jamaa na marafiki <laughs> wanatakiwa wakusanyike mm. pamoja kwa ajili ya kuja kumwombea lakini pia maiti anakua pengine na madeni au na watu ambao mm. kwa kwahiyo pale kabla ya kwenda kuzikwa lazima kwanza watu waulizwe mm. e, kuna naye mdai marehemu mm. e, kuna ambaye yeye anadaiwa na marehemu mm. baada ya hapo ndipo ruksa ya kuzikwa inatoka na. haya ni yale mambo ambayo yanapaswa mm. kufanyiwa maiti wetu na sisi kufanya kwanza baada ya kupokea taarifa ya msiba inna ina wa waina ilahi rajiun lakini tufanye yale mambo ya wajibu kwa maiti mm. kwamba kuzikwa na afanyiwe yale mambo manne mm. lakini tusisahau pia kutangaza jamii kwa sababu sua naishi na watu anaamiliana na watu hmm. pengine ana madeni pengine yeye hmm. ana wadai watu hmm. na kadhalika na kadhalika hivyo hmm. vitu vikishakamilika maitu yetu aharakishwa aende akazik sasa hivyo tumesema ni vile vinavyofanyika hmm. vinavyo vinavyo kufanyika. Kufanyika. kuna vitu ambavyo haviruhusiwi kufanyika mesiban hmm. na leo katika umati, Muhammad, sallallahu muhamad wasallam hasa jamii zetu sisi huko mitaani hmm. kwenye misiba inna lillahi juu ya msiba, msiba. lakini sisi tushajisema sisi hmm. ni wa mungu sisi hatuna hatimiliki juu yetu hmm. kwa hiyo tunatakiwa kujua kama sisi ni wa mungu kuna mambo allah ama mujtama wa kiislamu hmm. kwa sheria za kiislamu zamekatazwa inaeleweka kwamba pengine itakuwa ngumu mtu kujizuilia eh, mm. kutokana na zile hisia za uchungu wa kuondokewa mm. eh, nategemea na ameondokewa na nani lakini mtume muhammad salllahl wasalam amekataza watu kujipiga mm. kujitupa labda eh. mtu anajipigapiga anajirusha anachana nguo zake mm. anasema ameziweka hizo aina za vitendo kama hiyo mm. kwamba ni vitendo vya watu wasiokuwa waumini kwa ukijiona kwenye msiba wewe hata kama kiasi gani unalia mama kwa kuomboleza hmm. unalia wewe kwakuurukarusha kurukaru, hmm. unalia wewe anasema maneno umeniacha si umeniachana nani hmm. si umif... na tunayaona leo na si umeniachana nani tu mi nimeshuhudia mpaka mtu anasema bora ningekufa ningeondoka lillahi kwa hiyo allah ambaye yeye kaamua kumchukua kiumbe wake hmm. ameona yule ndio wakati yunendo, wake wakati na. wewe unataka kupingana na kadari ya allah mm. sasa hii ndio maana mtume akatusitiza kwamba tuhuzunike kimya kimya kwa kuhofia kwamba tunaweza tukajikuta tunatamka vitu ambavyo ambavyotkatika shiri lakini pia unakuwa wewe ni kama unaihoji mm. unaihoji kadari ya mwenyezi mungu unahoji ule yani una, unahoji kwamba mwenyezi mungu yale matakwa yake Eh? Mm. Kwamba yeye kwa ndio mwenye kada, yeye ndio mwenye kun faya kun. Hmm. Kwa hiyo wewe unaanza kuoji ule utukufu wa Allah na ule uungu wa Allah. Na. Kwa hiyo Mtume kat... Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari mjadala wa pili peji namba 213 mm. hadithi namba 379 mm. watu kama wana note waende na nafanya hivi sizihitaji kwa sababu watu wengi wana tabia akishasema tu anilisikia akasema. Hmm. Tunatakiwa tusome. Mtume hmm. amekataza mm. qila wa na. na katika buhari namba mbili mujadad wa pili kurasa hmm. namba mia nne tisa hadithi namba elfu mbili na kumi na tano inaelezea anasema adhabu kubwa adhabu kubwa inawajia wale watu eh? katika makaburi yao hmm. ambao wakati wamefiwa hmm. na waja watu wao walikuwa wakiomboleza kwa hiyo sasa hapo adhabu itampata nani huyu anayeomboleza au yule hey. aliyefariki ka like aliyekufa ndo anayepata adhabu kwa hiyo ndugu hmm. especially sana sana sisi kina mama yaani hapa mimi nimekuja kusisitiza sana kwa kina Mm waache kuwa wanaomboleza kwenye misiba mm. imekuwa mtihani wallahi kti unawaambia jamani lia ila dua shukuru mungu ni mwanamme sema Allah, allahuma firlahawarhamha ndugu yako sasa hivi maiti yakifa mtume anasema mambo yake yote yameshakatika katika mm. lakini maiti yanahitajia vitu hivi dunaada mm. mambo mengine yote hayamfai anahitajia yes, sasa wewe kumuombea dua mm, na kwakutafakari yale mawaidha ya ule umaut mm, tayari ndugu yako unakuwa unamtengenezea njia ya salama sasa wewe ukilalamika huku nani anapigwa mm, huko wanakulilia kwamba nani. na nani. Eh? Mm, maana ulikuwa kama vile mungu mtu hiyo mm, tunawapa maiti wetu adhabu ambazo hawastahiki wakati sisi tunavyofanya vile viliokwaho na nasema kiuhakika wafu au maiti wetu wanaadhibiwa katika mm. makaburi yao kwa sababu tu ya maombolezo ya familia juu yao mm. kwao tuchunge tusilie kwa kwa mm hiyo -hmm. kulia hatujakatazwa hatujakatazwaknisbkuomboleza Lakin, tusi na yeah. ule msiba tumeambiwa mm msiba siku zote wa ndugu yako karibu hautaondoka kirahisi utabaki roho lakini kuomboleza ni siku tatu tu kiislamu mm. si zaidi ya hapo Ndi. eh? lakini pia katika yale ambayo tatu tu ila kwa aliyefiwa eh, na mume e, kwa aliyefiwa na wa mume sasa hiyo ni hukumu yake inaongezeka kwa sababu yeye alofiwa na mume na hiyo mm. ni mada pana na pia hiyo ukti ningependa tupate nafasi wa mama wana sana eda ya Kiislamu hawaijui mm. inafanyika vipi eh mwanamke leo anakuwa katika eda watu wanaambia usiongee maana hata wengine wanaozuia wanaotengenezea hadi vibanda vichumba mm. matokeo yake mwanamke anapata sononi naye anakufa siku ngapi tu eh, kumbe maskini wala uislamu hayo mambo haujayasema mm. lakini kuna vingine katika yale ambayo hayaruhusiwi kuna kingine kichi kingine pia kinaruhusiwa hapa tutakuwa naweka vinavyoruhusiwa na sivyoruhusiwa vyote mm. tumeruhusiwa kuubusu wale ndugu tu eh? ndugu wa karibu kuubusu paji la uso wao hmm. ni sunna ambayo pia mtume alaihi salllalwasalam aliifanya kwenye hadithi ambayo imepatikana katika abu daud hmm. mujalad wa pili kurasa namba 898 hadithi namba 3157 hmm. na sunna ni ibn Majah mujalad wa pili ukurasa namba 371 hadithi namba kwa hmm. hiyo kulia na kuomboleza inaruhusiwa kwa muda huo wa siku tatu nasisitiza tena lakini, I mean kuhuzunika usimaanishi <mahe> kuomboleza subhanallah so kuhuzunika Mpana, ile narudi, hey, kuhuzunika. Ya, tunasema morning kiswahili chake ni maombolezo mp. maombolezo sio kwa maana kwamba ndio ile kuomboleza kwa makelele mp kuomboleza kwa maana ya kuhu, ile kukaa na huzmi ya msiba hmm. ikukae ndani yako hmm. siku tatu hmm. lakini baada ya hapo vitu vingine vyote watu wanaruhusiwa kuendelea kurudi kama kawaida na, hmm. na ukti ulisema kwamba wanaruhusiwa ndugu wakaribu kumbusu yule hmm. marehemu hmm. wana mbusu akiwa wameshaoshwa au bado sasa hapa hadithi haikufafanua hmm. kwa mapana lakini wameruhusiwa kufunua kwenye kipaji cha uso hmm. kwa sababu naamini kwamba mtu akishakuwa na uvu atutakie kumtengua tena uvu hmm. kwahiyo wanafunua wanambusu hapa kwenye ipaji la, la uso, uso. na ni ndugu tu wale wakaribu, wakaribu. kwa sababu maiti wetu tumewambiwa tuwastiri kadri inavyowezekana na katika maelekezo mengine huhusu mm. hii kwamba kusikitika na kuhuzunika kwa ajili ya ni kwa siku tatu mtume mm. muhamed salalsalam alisubiri kwa siku tatu mm. baada ya kifo cha ibn jafar akaenda kuitembelea familia yake mm. na akawambia mm. akawambia msilie msimlilie kaka angu mm. kutokea leo mm. hadithi hii inapatikana katika kitabu cha ja abu daud mjalad wa tatu kurasa namba 1165 hadithi namba 4 a 0 lakini jambo lingine tunaambiwa tuwe na subra mm. na jaribu kubwa kwa muislam leo katika familia zetu za kiislamu ni pale ambapo tumekumbwa na maafa mm. na msiba ni sehemu ya maafa hayo Mdia. na allah subhanahu wa taala ametupa maelekezo kwamba familia na marafiki wa wale waliofiwa wanatakiwa wawe na subra hmm. na wakubali kwamba hii ni kadari ya mwenyezi mungu kwamba hmm. kile ambacho kimetokea hmm. ni mwenyezi mungu na yeye ndiye mpangaji bora hmm. kfta tukiweka katkahilo unasema kwamba huyo aliosema kwamba kwa ningekufa mimi hmm. eh, badala yako ala ndo mpangaji bora akashapanga kwamba kwa yule, yule. atangulie ya kabla yakowewe ndo mungu na, no hmm. hmm. na anasema katika al lbaqara eh? aya ya sura Qur'an ya pili aya ya 100 sura ya pili aya mia moa hams t5n anasema tutawajaribu lanabluannakum bishaiin hmm. min wa al wathamarat wa al-thamarat wa rizq hmm. eh mugu anasema tutawajaribu hmm. kwa hofu Hmm. kwa nja kwa kupotelewa na mali ha. kwa kupotelewa na uhai kwa kuondokewa na matunda e, yani matunda yani umefanya kazi yako umekafanya vitu vyako mungu akaifika pahala vyote akakupokonya hmm. lakini baadaye tutakuja kuwapa malipo yasiyokuwa ya, malipo ya subra hayana hesabu kwa wale ambao nini Wanipo watasubiri hmm. kwa hiyo subra sawa ni ngumu lakini tunaambiwa tuombe kwamba tutakapo mwenyezi mungu atakapokupa mtihani basi mwenyezi mungu akupe subra iliyokuwa njema mm -hmm. jambo lingine tunapaswa kulifanya ni kuongelea mema yaliyo mazuri hmm. kwa wale watu wetu waliotagulia eh? kwao tunaelekea tumuombe dua eh? tuwe na subra lakini jambo lingine kutaja yaliyokuwa mema kwa kadri ambavo ya uwezo wetu wale ambao wana mahusiano ya karibu mm. na marehemu mm. wahakikishe kwamba wanamtaja kwa wema na wamkumbuke pia kwa wema na. tusitaje mapungufu na madhaifu na makosa ya maiti wetu hmm. sababu tunapotaja kwa wema hata watu wengine ambao walikuwa labda hawajui aibu za maiti wetu na wenyewe watamtaja kwa wema, kwa, wema. Ehe. kwa hiyo hiyo itapelekea aandikiwe katika no. eh, na inasema kwamba kwa mwislamu kwa yoyote ambaye amefariki mm. na watu wake wa karibu wanne e? au majirani zake mm. wakatoa ushuhuda kwamba wamemjua yeye kuwa ni mja mwenye tabia njema mwenyezimungu atawabariki katika baraka hilo kubwa na watasema menyezimungu atasema nimekubali ushuhuda wenu mm. na nimemsamehe maiti wenu hmm. kwa hivi vitu ambavyo nyiye hamvijui hiyo hmm. mkimtaja kwa wema yale ambayo allah anajua ndo madhaifu yetu anasema hmm. atamsamehe kwa yale ambayo hafanyi nini hamyajui hmm. na hii iko katika ahkamu aljanais ukurasa namba 5 ukurasa mpaka s6 hmm. kwa hiyo umauti ama kifo ni uhalisia wa maisha hmm na misiba au maziko yanatakiwa yawe ni sehemu ya ukumbusho kwamba maisha ya hapa duniani ya muda mfupi na, na sisi tutarudi kule kwa mola wetu tutarudi kwetu kwa sababu tayari tunapopokea msiba tunalolisema tunasema inna sisi ni wa, nani? Ni wa Soso, wi, hatuna mamlaka hmm. kututarudi kule ambako ndo kwetu hapa sio Kwe. Kwe, tunambiwa mwanadamu akiishi duniani aishi kama msafiri, aishi kama mtu tu ambaye ametafuta kivuli chini hmm. ya mti. Hmm. Baadaye kivuli kile kinaweza kikaondoka na yeye akanyanyuka anatakiwa endelee na safari yake. Kwa hiyo tunatakiwa iko siku ba, sisi miongoni mwetu tutarudi kwa mola wetu hmm. na tunatakiwa turudi basi Allah akiwa yuko pamoja na sisi tukiwa tumepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo mimi nilikuuliza kuna yule aliyesema kwamba bora ningetangulia mimi mm. bado kuna neno lingine lile ambalo wengi huwa pia wanapenda kulitumia sana kwenye misiba ilo nasema mimi nitaishi vipi bila wewe sana, mimi nitaishi vipi bila wewe umeondoka umeniacha na nani hilo nalo wenye vilio vya aina hiyo unawazungumziaje ili mwenye kusikia basi kwanzia leo hapa baada ya kusikia hichi kipindi abadilishe mtindo wa kulia almuradi ala kuli hali misibani mm. sana sana hususan kwa sisi kina mama mbeleni mm. nitaliongelea hili mm. wewe unaposema kwamba umeondoka umeniacha na nani eh. kwa nuo ulipokuja duniani ulikuja na nani tujiulize tu swali la kiakili ulipokuja duniani ulikuja na nani mm. umekuja wewe na nafsi yako mm. na ulipokuwa mtoto nani alikufahamisha chochote hivi vitu vyote umepata unapokuwa unapopata utambuzi ndo hmm. unaambiwa huyu mamako uy kakaako huyu babako mpaka utakapopata mbalaha sasa iweje leo una akili zako timamu unasahau kiasi cha kufikia kusema nani hmm. aliyekuleta na hapo nani. Hmm. watu tuzingatie hili kwamba sisi ni wangu mwanadamu amepewa macho Ndiya. mawili lakini <laughs> haya macho mawili tumepewa kwa kazi hizi kuna Ndiya. macho ya kutizama Ndiya. na kuna macho ya kuona Ndiya. macho ya kutizama ni hivi umetizama <laughs> umetizama tu umetizama Ndiya. macho ya kuona ndo yanayopeleka kwenye ubongo hili Ndiya. ni jagi Ndiya. hii ni glasi ile ni meza hii kisuji ni kamera kwa hiyo kile kitendo cha kutambua ndio macho ambayo sisi umati muhammad sallah salam tunatakiwa tuwe nayo hmm. usiwe na macho ya kutizama allah atujalie tuwe na macho ya yaqini hmm. kwamba unakiona kitu basi utafakari hmm. akili yako ikwambie mwenzangu ametangulia wa wakati wake umefika kama ambavyo alipokuja hmm. alikuja bila kuagana na mtu hmm. na ameondoka kama kadari ya allah ilivyokuja No. na halkadhalika nami tafika wakati wangu namtaondokana alla ndio Allahu aayashbaisaallahu jamia yeye yendo anaetoa rizi inatolewa na allah madiriaji wake ni allah sasa mama zangu katika iman sisi ndio wenye mitihani mikubwa wanaume haijambo mm. wao misibani angalau heka heka upande wa pili nitakuja kuelezea mm. kwamba leo hii hali halisi ikoje kwenye mazishi yetu maana huko ndo kwenye msiba mzito hukuntaka watu waelewe mambo gani tunatokea tufanye mambo gani ataki lakini nini kinachotokea kwenye misiba yetu huo hmm. do mtihani ulio mzito. kwa nao mkubwa nam na, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu tuko na uktitunu dachi ambaye yee ni mlinganiaji wa dini ya kiislamu mada tunayozungumzia kuhusu mazishi ya kiislamu na kwa yule ambaye alikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi mpaka hapa tulipofika naimani kwamba atakuwa ameelewa kwa kiasi kwa sababu hapa tuko nusu ya kipindi bado nusu ya pili inakuja lakini kabla basi sijaenda mapumziko nikupe taarifa nzuri mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba unaweza kupata vipindi vyote vya tv imani kupitia islamic FTZ utaweza kupata vipindi vyote vya tv imani kupitia islamic ftz na pia katika playlist hiyo basi katika hivyo vipindi vyote kimojawapo ni kipindi cha mwanamke ni dira kitafute hapo utakikuta kipindi cha mwanamke ni dira katika youtube kupitia islamic ftz kwa sasa hivi tunaenda mapumziko na mara baada ya mapumziko ukti wetu ataendelea kutuelezea kuhusu mazishi ya kiislamu kiunge nasi kwa habari mawaidha quran ni hadhara kupitia chaneli yetu ya youtube morogoro moro <tchaa> nizina s elimo bila mipakaelimo bila mipaka nataka kusema ndugunisikizeni kuwapapo ngezi njema itongayo moyoni na hima kwa waloihiwani وَلُوْ تُولِتَ يَرَيْدِي وَنَتِي بِإِيمَانِي صراط الله يوصل سالكيه إلى الجنات فانهض للوصول تحضرية بكاو في alhasadu bawabatu latham magonjwa ya husda gonjwa la husda ndiyo geti kuu la madhambi yote ambayo unayafahamu lakini gonjwa hili hatari gonjwa la hasad gonjwa la husda ni gonjwa ambalo subhanallah hatari yake ni kubwa zaidi lakini vilevile vile watu wamekuwa ni mutasahiluna upande wake katika kulitafitia ilaji anaweza mtu akawa ameugua na asitambue kama ameugua lakini vilevile katika hatari yake ni kwamba hata mtu ukimwambia anaumwa bado vilevile anaweza asikuelewe na ukimpa nasaha pengine juu ya kumtahadharisha na gonjwa hili anaweza akakuchukia na anaweza akakufanya kuwa ni adui yake allah anapouzungumza moyo uliosalimika alqalbu salim moyo uliosalimika kutokana na maradhi kutokana na magonjwa mbalimbali ambayo yanahusibu moyo miongoni mwayo ni hili gonjwa hatari la hasad miongoni kama nilivyotanguliza mwa maradhi ambayo taftiku bilumma yanauangamiza umma, yana umma wa kiislamu na jamii inaangamia kwa ujumla maradhu lhasad aladhi kana fi sababi kathiri min aljaraim tu anaishi kwamba wakusifiwa awe ni yeye wakupigiwa mfano awe ni yeye aliyekuwa ni bora awe ni yeye watu wengine wasifikie mafanikio katika mabaya ya ugonjwa huu mtu wako wa karibu ambaye ana gonjwa la usda hakutakii kheri yoyote uipate bnwlwldwlilmuminin yum yum ewe mola wetu nisamehe mimi na wazazi wangu na waumini wote siku ya iama karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wangu na msikilizaji wangu katika kipindi cha mwanamke ni dira siku hii ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu mazishi ya kiislamu na kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo nipo na uktitunu uktitu dachi ambaye ni mlinganiaji wa dini ya kiislamu na katika kipindi hiki basi katika mada hii ya mazishi ya kiislamu utapata kuyafahamu yanayotakiwa kufanywa katika misiba yetu na yale ambayo hayatakiwi kufanywa katika misiba yetu baadhi yake tayari uktitunu amesha yazungumza kwamba unapopata taarifa za msiba basi pale pale upokee ile taarifa ya msiba kwa kusema ina wa inna ilaihi rajiun na pia wakati wa kuhudhuria misiba basi haitakiwi kulia kwa kulalamika kwa kuomboleza piga ukuta wengine wanachana mpaka nguo kwa sababu ya msiba ule analia na kuonyesha kwamba sijui ndo huzuni kubwa au ni yani hapo mi nashindwa hata kulipata neno sahihi la kuliweka sehemu yake ambalo litakubali lakini kubwa tunachotakiwa ni kulia kwa kuto kulalamika tusiseme, seme maneno ambayo yatatupelekea kwenye shirki kwani kwa kufanya hivyo itasababisha yule ndugu yetu baba yetu mzee wetu aliyetangulia kupata adhabu kuadhibiwa na malaika nam narudi kwako uktitunu tuweze kuendelea na mada yetu ya mazishi ya kiislamu sasa hebu tueleze watu wengi mambo gani ambayo wanayafanya ambayo hayatakiwi kufanywa katika uislamu na kama vile mwanza ulivyosema miongoni mwa mojawapo ni ile kulia kwa kuomboleza mm. au kulalamika hiyo mm. hiyo imetamalaki sana lakini mm. msiba mzito ambayo hivi kwenye misiba imekuja ha. watu hivi wakija msibani wamegeuza mm. misiba kama sehemu mm. ya kwenda kupigia stori mm -hmm. watu wako mazishini yani hamna mazingatio tumeambiwa ule msiba peke yake tayari ni mawaidha tosha lakini zngekuwa na rekodi yanayojiri kwenye misiba mm. wallahi ni msiba hauna na. watu kitako watuwanakataanaza kita kuhadithia stori zao za walikotoka mm. kama pale hawako kwenye Ms. msiba Siba. kama tu amekutana sehemu katoka mguu mguu pili anasema anakwenda kuzika na. unatakiwa unafika mazikoni uombee mait na. uwezi jitafakari mwenzangu leo ameondoka mwenzangu mm. angalau leo amestirika mwenzangu mm. leo amepata watu apumzika takufaj tapata akunistiri ntapata mm. khatima je allah atanijalia ya mimi kufa katika uislamu je allah atanipa mimi kalimatutauhid kabla ya kufa mm. eh? e ntaondokaje msiba mazishi ni mawaidha tosha ule umauti ni mawaidha tosha mm. sasa yani kubwa tisa yani kumi <laughs> sare siku msiba msibani mm. watu wanakata yeah ameshajua tu kuna msiba inaenda oh, hmm. oh, kufungua sare ya kanga au enda kufungua sare ya madira hmm. kayo yale mambo ambayo yanafanyika kwenye sherehe watu wamegeuza misiba waislamu wengine sikuhizi wamefika wanakwenda mbali wenyewe wana mpaka t-shirt zenye picha, picha. <laughs> kaona awezi ndo madira hmm. eh? kanga kwa, anasema hili dira la kwenda msiba dira ya sare ya fulani wanasema kabisa hmm. sare ya msiba wa fulani hiyo akiwa anakaa kumbukumbu yake akilivaa ya hmm. anakumbuka msiba wa fulani <laughs> sasa jamii Kwan... yetu hmm. haitakiwi kufanya msiba kama sherehe hmm. Shere, msiba unatakiwa ni sehemu ya mawaidha eh? sasa we leo unaposhona dira eti kwa sababu ukitunu amefariki hmm. a napata thawabu gani siajabu lediro talivawe ndo kalifanyie masia hmm. ujamteketeza maiti wako kwa sababu innamalamal binniyat tunaambiwa amali yoyote inaangaliwa kwa nini kwa kile ulichotiania sasa wewe umekusudia kwamba hii ni sare ya msiba wa wakti tun hmm. alafu leo wewe unatoka unakwenda kwenye jambo lingine la ajabu tunu anaandikiwa kwa sababu watu waliandika kwa na wa unye, na wasia pamoja na kuhisiwa nafsi yangu kina mama wa Kiislamu tuache kuiga mambo yasiokuwa ya kwetu mm. sisi tufate vitu kwa misingi ya sharia na taratibu ya dini yetu na. tumeambiwa kwamba tuseme inalilite tukipata taarifa ya msiba mm. ukifika msibani tumuombee dua maiti na. tukifika msibani tusitamke maneno ambayo yatampa adhabu mm. kwa sababu tushaosikia hadithi hapo kwamba hakika maiti wenu wanaadhibiwa kwa yeye mnavoomboleza mm. sijumeniachiana nani amekuachana baki allah yeye ndo ambayo atabaki mwanzo amekufa kipenzi cha allah U, mtu, rehma ya dunia ya ulimwengu mtume wetu muhammad salllah alh wasalam na, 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 na yeye ameondoka sasa mimi na wewe kina nani hmm. eh? mimi na wewe tuna nini kikubwa mama zangu waende wakasome dini yao ili nitasisitiza kila ndaka kupata nafasi na. kwa sababu bila kuisoma dini ndotoka tunapelekwa kufanya mambo ya ajabu na tunaiga tu tuna lakini pia kuna hayo mambo ya watani mm. wanafika mpaka wanazuia maiti zisitoke mlangoni unamkuta mwana mama kashupa mlangoni hmm. maiti haitoki wanatania maneno ya ajabu hmm. sijui kaniacha uja siju siju siju, siju na ujauzito sijui alikuwa sijui mimi nani yangu sijui sasa Aya, sijui kuna hiyo mambo ya kwenda kukoshana sijui miguu mm sijui kuna isha waliwafiwa siu kufanyaje wanatoa pesa tena watani wana mnawakosha sasa wanaotoa pesa ni wale wanatoa waliofiwaaiaanaiwao msiba ni kitu cha ghafla na pengine huko nyuma marehemu aliugua wametumia pesagharama vibaya uza. sana lakini pia ukti hmm. wangu na. mtume alaihi wasalama ala kwa mafunzo yake nyumba ya msiba haikokwi moto hmm. zamani ilikuwa wakitokea msiba kunapikwa nyumba ya tatu hmm. wafiwa wanalitua chakula leo mtu anafiwa na huzuni ndo anaulizwa tunakula nini mm -hmm. tunafanya nini Jamani. Tukana... nyumba iliyokuwa na msiba ni nyumba ya huzni. Mm -hmm. eh? kwa hiyo kwa zile siku tatu nyenye majirani kama mnaweza mna la aiz nachowezal mm -hmm. leo misiba imekuwa sehemu ya watu kupata miradi yao eh? mm -hmm. matenda tena mahekaheka maziko ma badala ya kuakisi ya mm -hmm. ile kwamba sasa hapa ndo mwishilio wa mwanadamu watu ndoui okay. sasa kifika huo muda hu mm. wa watu ndo kama chakula kimepikwa mm. hey, utacha, utachanganyikiwa watu wanasahau kabisa kama wako msibani mie sijapata pale hujapeleka sahani Uwe umekuja kula mm. eh? umekuja pale kupata mawaidha Kwa watu wanakuja msibani wanaongea mambo yasiyofaa. wanakuja msibani wanakwenda a wanaweka sare

itakidi kwamba tunahitaji maiti yetu endo apate faida iliokuwa kubwa na tunaambiwa mtu akiondoka kila kitu huku kinafungwa mm. isipokuwa kama aliacha waladan swaliha ama aliacha elmu ya mm. ama aliacha swadakatunjaria mm. mambo matatu tundiotamfaa swadaka so mm -hmm. yenye kuendelea nah. mtoto mweme atakae dua wa mzazi wake hmm. ama elimu yenye manufaa kwamba aliifundisha hiyo inaendelea kuwanufaisha watu wengine nah. haya sasa hatujui sisi biashara zetu tulizoondoka nazo hapa duniani hmm. leo huku nyuma watu wanakwenda kukuzulia la kukuzulia hmm. wanatengeneza sare hmm. wanajipigana mapicha kwa ajili ya msiba wa fulani haya mambo tumeapata wapi huku tulivyoanza katika mukadima wetu kuna sehemu yote imetajwa sare um, kuna sehemu yote imetajwa sijui watu kujipiga picha na kuposti um, eh? leo msiba mwingine baadaya huo wa sare um, watu wanakwenda msibani kama harusini um, um, wamejipura nakuta eh? mtu katia mtu anakwenda saluni tengeneza nywele anaenda msibani, msibani. Um, anatia k anakwenda msibani um, eh? anakuja amejitia manukato hali tu ya kawaida sisi mama tumezuiliwa kupita tukiwa na manukato leo mm. msibani ambako ndo kuna mchanganyiko mkubwa leo we umeenda kwenye mazishi eh? unafurahia kipi wakati ni kipindi cha kile cha huzuni mm. cha kusikitika na cha mawaidha tushaambiwa tu m ni mawaidha yani yale maziko mazishi ni mawaidha tosha wanakwenda wamejipamba kama wanakwenda kwenye shughuli ya harusi hmm. anakwambia sa nitakwenda mi mchafu takwenda mi hovyo kwani wu ukivaa nguo yako safi haijulikani haionekani kwamba hii nguo safi mpaka utie na wanjapa utie na rangi ya mdomo mpaka hmm. ujipulizie eh? uweke na kweli hmm. kwayo imefika leo kama vile kufa ni show Hmm. kama vile yani mtu kile kifo cha chamenzaa sdakt no, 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 so hmm. ni kweli kabisa kwamba naona ah, waswalianamsema maitu a mwenzio kanda la usufi batuasu sufi ni nyepesa kwo unaona msiba wa mwenzio hauna hmm. ah, uzito umeenda, kwa umeenda nekana, ni mradi kuonekana kwamba namii nimehudhuria tuache kwenda kuhudhuria twende kwenye mazishi hmm. kwa maana ya kupata mantiki kwa maana ya kwenda kupata ibra kwa mm. maana ya kwenda kupata mafunzo kwa maana ya kwenda kugeuza msiba wa mwenzetu kama kio kama sehemu ya kujiangalia na sisi mm. mwenzetu amekwenda sisi tutakwendaje mm. mwenzetu ameshtirika sisi eh? mwenzetu kapata watu wa kumwombea dua sisi tutapata watu wa kutuombea dua tuache athari huku nyuma zenye heri sasa unakwenda sasaso nakwenda anajulikanasikut yule alikuwa anajulikana kwa kufika misibani mm. nakuomba pesa za ku, za watani mm. kufika misubani akazuia majeneza si kufika misibani mambo ya ajabu, ajabu na yote tunataja sisi kina mama kitu mm. ambacho sio sawa jamani kwayo kina mama katika iman tujiangalie narudia tena mtume ametukuta wengi motoni kwa sababu ya mambo kama haya hmm. sindo wapiga kelele kwenye misiba si ndo waombolezaji kwenye misiba hmm. si wakata sare kwenye misiba sisi, yani kila aina ya mtihani Tumasi. sisi tunao hmm. sasa kwa nini badala tumesema kwamba tutumie sehemu ya majaribu yaani maisha yetu kuyangalia kwamba kama hmm. ni mtihani sisi tuone ni fursa kwa maana tutafute sehemu ya kuchumia thawabu hmm. kwanini tusiende mazikoni jamani tukahimizana natukawa tunatengeneza manasiha kabla ya kukutana kwenye misiba Zee. leo inalazimika tukenda kwenye misiba sababu ile ni sehemu ya kukaa kimya na kutafakari mm. tunalazimika tutoe mawaidha Ma. ili tu watu wasiongee kwa mm. sababu kila mmoja watu hao wa wanaongea habari hizi Yaani hey, mm. mtu hayupo anaongea biashara yake kama ndo biashara nilikopesha sijui nafanya nini mdai fulani na mdai fulani we. Mm. Kakutana na mtu sijui ndo alikuwa hawajaonana miaka 18 eh wanaanza kukumbushana mambo yao ya zamani. Mm. Basi almuradi pale panakuwa shaka na bagala haijulikani kama watu wako kwenye msiba haijulikani kama yaani panaonekana kama watoto wamekwenda kufanya jambo la kipuuzi mm. wakati pale oh, tuko man. kwenye mawaidha. Naam. Mazito. Eh? Hey? Hmm. mawaidha ya kutafakari mwenzangu amekwenda namna hii mimi ntakwendaje naam labda pengine kuna swali kuna hmm. jambo la ziada ambalo itaka kulifahamu sha naam mimi tu nilikuwa nataka hapo wasisitize hao ambao wanakwenda kwenye misiba wakiwa wamejipamba wamejipaka rangi wanja poda kama hao yani tuwape msisitizo na madhara ya mambo hayo ni yapi alakuli hal unajua kwamba tumeshasema kwamba hmm. mwenyezi mungu anaangalia amali kwa nia hmm. Kwa kama wewe unatoka nyumbani kwako kwa lengo la kwenda mas naendamsibani nenda kwa mujibu wa taratibu na mafundisho ya dini yako hmm. na tumeambiwa mwislamu unatakiwa popote utakapokuwa mtu mwingine akikutizama apate ibra hmm mtu mwingine akikusikia apate ibra sio zamani watu kama nakuwa hmm. hata wasiokua wa islamu walikuwa akishtuka hasemi hamtaji nabiisa hmm. anashtuka anasema mtume hmm. subhanllah minawajubu watu lakini alikuwa anashtuka kwa sababu wazee wetu walijipamba kwa kama sifa anayana, natabia, na tabia njema na walijipamba kwa utajo lakini sisi leo eh? hmm. rusha roho eh? nani yani vitu ambavyo hapa duniani hmm. wala kesho a navyo. ndo Kwa kwahiyo misibani hali ikoje hali ni mbaya uti mpaka mimi kufanya madahini kwa sababu kila ninapokwenda kwenye mazishi hmm. nasikia uchungu mpaka nasikia sasa hii hali mpaka lini hmm. watu wa kwa nini lini. watu wanafanya hivi hmm. eh? tuna makabila yetu uislamu umekuja hujaja mm. kuondosha makabila makabila mwenyezi mungu anasema nimewaumba mataifa na makabila mbalimbali hili tu mufahamiane Kwayo, hayo, makabila, kuletewa, kwa hiyo kwahiyo makabila kwa sisi kuletewa kwamba tutambuane na tufahamiane mm. haimaanishi sasa leo badala ya wewe kuja kwenye msiba hatukatai ndio hizo tamaduni zetu na nini lakini uislamu umekuja kuweka mambo sawa na kuondosha hayo mambo ya kimila ambayo hayana tija katika dini kuondosha udhalili maana baadhi ya mautani wanayofanya mm. ni ya kidhalili leo kuna baadhi ya sehemu unakuta mfiwa kafiwa mm. anatolewa ndani anakwenda anapelekwa nani kwa juani mm. alafu inaekwa sahani watu wanamchangia mm. kweli tumefika pahala pakudhalilishana kiasi hicho mtu ana husni tuseme mke kafiwa na mumewe ana huzuni nikizuka yule anatakiwa akae andani apate faraja mm. unakwenda kumwanika kisa upate pesa eh? sasa zile pesa zina faida gani wakati unamdhalilisha binadamu wenzio no. kwao tufike pahala kina mama wa wakislam tutoe elimu mm. na ituene na hao watani tuwambie mm. hatuwakatazi utani tunachowakataza hii ni ivlali na sisi tukiitetea dini yetu katika njia iliokuwa nzuri hmm. hakuna mtu anaweza kutufanyia hayo mashara sisi wenyewe tunaendekeza wewe kama jirani unajua wajibu wako unasema kuna oh, tuna sasa mimi nisipompa pesa huyo hmm. hey. hey. si mtani au sijui tusipo nini atuosevyombo hatuoshewi vyombo sijui hivi we siku zote naishi mtani kunakuja kusaidia watabaki wale wenye mapenzi mema na dini yako watakufanyia kazi mm. na nami na, nasisitiza kwamba amali ndo inatangulia matendo nia mm. niando inatangulia matendo kama unajua kwamba wewe unasimamia haki allah awezi kukuacha allah kukuacha atakuletea watu mnaofanana atakuletea watu ambao watakusimamia katika jambo lako mm. kwahiyo tuache kufanya vitu kwa mazoea tuache kufanya vitu kwa sababu babu zetu alifanya sijui nani alifanya misingi ishawekwa wazi jamani hmm. mambo gani ya msingi ya kufanywa tangazo la msiba limekuja hmm. maiti mambo yake anayostahiki hmm. kuzikwa haraka akishafanyiwa ale mambo yake akaenda kuzikwa kutangaza kama maiti anadaiwa hmm. ama naye anadai hmm. eh? hmm. ili watu wajue wa? akazikwe hmm. lakini pia kumtaja maiti kwa, kwa wema, wema ili apate radhi za allah na allah aweze kustiri yale tusio ya jua allah kshasema wakimtaja majirani wanne tu maiti wenu kwa wema mm. allah anasema naofutia yale msio ya jua mm. sasa rehma iliyoje kwamba uislamu kila kitu ambacho mwenyezi mungu anatuletea uwe mtihani iwe gheri na. kaweka baraka ndani yake mm. kwa sababu kuondokewa ni kugumu misiba ni mizito husni tunajua na kila mmoja nanavyomgusa mm. lakini faraja iliyoje unajua leo mimi maiti wangu akitajwa kwa wema maiti wangu mm. maiti wangu aibu zake maiti kustirika mm. narudi pale pale wangu mm. kina mama tukasome dini yetu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu hadi hapo kwa siku hii ya leo basi naona tunafikia mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu kwa hiyo narudi kwako uktitunu tuweze kuhitimisha hatimaye nikirudi tena kwangu mimi tuweze kufunga na pia utakapomalizia basi mtajie kabisa mtazamaji na msikilizaji namba yako ikiwa ana maswali ya ziada kuhusu mada hii ya leoyar nasisitiza na mama zangu twende tukasome tujue uislamu wetu unatutaka tuishije mtume mm. aliitwa ye, yeye sallaa salama akaambiwa mm. wainnaka la la adhim hakika wewe ya rasul llah mm. uko juu ya tabia njema mm. yeye ndo kiigizo mm. sasa sisi waislamu tusipofuata kiigizo chetu hiki mm. kilichokuwa bora mm. kilichokuwa chema tunaenda kuiga kwa nani tunasikia sahivi kuna role models. Eh? Mm. Sasa sisi waislamu role model wetu namba moja ni Mtume Muhammad. Yaani kiigizo chetu. Kiigizo role chetu, rol model peke yake kuna mwingine anakuwa haelewi. Kiigizo chetu namba moja sisi Naam. umati Muhammad sallallahu mm. alaihi wasallam. Ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alipewa Qur'an na Sunna. Kwa hiyo sisi tukitaka kufanya muraja wa mambo yetu yote reference point kwa maana hiyo naam, turudi turudi katika katika quran naam, na sunna tutakuwa tuko katika njia ya salama naam utauuktikania shukrani kwa hitimisho hilo mtajie mtazamaji na msikilizaji namba ili tuweze kurudi huku naam. tuweze kufunga Kwa maswali ndani ya mada na nje ya mada na mambo mbalimbali ya kijamii hmm. kwa sababu uhti amezoea kuwatambulisha kwamba mlinganiaji katika dini ya kiislamu lakini pia mimi ni msomi na mtaalamu wa mambo ya uchumi na mipango naam. kwa hiyo watu wanaweza wakafanya kufanya ushauri, ushauri. wa mambo mbalimbali yakijamii na, na, na ya kidini alhamdulillah na. kwa namba 0, 7, 4, 5, 9, 4, sifuri. Sifuri. na mwirudia tena mara ya yapili7 na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu hiyo ni namba ambayo kama utakuwa una maswali unahitaji ushauri kutoka kwa uktitunu. au kama na wewe pia kuna ushauri unataka kumpa uktitunu. basi unaweza ukatumia namba hiyo na namba nyingine ambayo utataka sasa kutupa ushauri mimi kunipa ushauri mimi mtangazaji wako pamoja na pia kutoa ushauri kuhusu vipindi vyetu kuhusu kipindi changu basi utaweza kupiga kupitia sifuri saba nane tisa tatu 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 sifuri mbili saba na natoa kila siku nawambia mtazamaji wangu msikilizaji wangu kama ni swali usitume ujumbe swali ni vizuri ukapiga simu ilazingatia muda wakupiga simu kuna mwingine anakupigia simu saa saa za za usiku uti. Za usiku mwisho wa kupiga simu yako iwe ni saa tatu ya usiku na muda wa mchana ni ule muda ambao muda wa swala tafadhali naomba usipige simu upige ule muda saa nzima baada ya muda wa swala naam kwa hiyo nimehitaja namba tunaosema nje ya mada ni ss8 9 ttt 2 hiyo ni namba nyingine ambayo tutaweza kunipata mimi basi kama una maswali ushauri una lolote tutaweza kuzungumza kupitia namba hiyo hadi hapo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ni kushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi na pia kukuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu kupitia tv imani vipindi vyetu kupitia redio imani na bila kusahau kufuatilia vipindi vyetu youtube ambapo utaweza kutupata kwa islamic ftz vipindi vyetu vyote vya tv imani unavipata hapo ikiwemo playlisti. katika hiyo playlist basi utakipata kipindi cha mwanamke ni dira subhanakallahumma bihamdik nshhadu an la iلh ila Na wa natubu nstahfiruka TV ilيktvman tanzania elimu bila mipaka